Sasa nakuibia siri kwamba katika maisha nyuni na mchwa huwa wanataniana. Nyuni anaweza kumula mchwa wakati wowote anakotaka kwa sababu wakati huo ndiye anatawala. Kiuhalisia mchwa hawezi kumula nyuni. Lakini mchwa atasubiri nyuni afe. Nyuni akifa mchwa atamshiriki. Atamula. Sasa ndo kila mtu ana wakati wake wa kutawala. Kama wakati wako ni wa kutawala leo, ishi na watu vizuri. Kama wakati wako ni wa kutawaliwa kesho, kubali pia utawaliwe. Niite mwana sport niridhike zaidi mimi na wewe tena kuonana ama kutiana kwenye mboni. Itakuwa ni kesho, kwa sasa kuwa na usiku mwanana. Asante sana Makori. Mtazamaji, siku zote Waswahili husema kwamba mti hauendi ila kwa nyenzo. Tunasema asante kwa kikosi kizima kufanikisha taarifa zetu za NTV jioni, hata kwa wewe pia kutazama taarifa zetu. Natumai kwamba zimeridhia nafsi yako. Mimi ni Tafida Mwaka, siku zote nitaitika. Mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni David Agondoa. Tukutane mwaka ujao inshallah. Kwaheri.